Mwaka jana tulifanikiwa kushika nafasi ya 20 kati ya shule 254. Kwangu mimi nilifurahia kwa sababu tangia nijiunge na Uwezo Club mtaani sekondari nilikuwa mwaka wangu wa kwanza kujisikia mshindi. Kwa hiyo tulijifunza nini tufanye. Kwa mwaka huu tumejipanga vya kutosha ili kutoka ile nafasi ambayo tuliweza kushinda mwaka jana kuongeza nafasi ya juu zaidi.